Leo ni siku ya Jumapili ya tarehe 30 ya mwezi wa 7 2017. Kama kawaida tunasema saka saka na dakadaka. Namna hiyo dada Rozi kutoka Tegeta amejishindia sado la ubuyu lenye thamani ya shilingi 7,000. Hii ni bure bure kabisa. Ni ubuyu ambao umeshapikwa kabisa tayari kwa ajili ya kula. Karibuni, nasema daka fursa, tumia fursa. Ili uweze kushinda na wewe, itabidi uingie katika mtandao wa dakadaka wa Facebook, WhatsApp, uweze kucomment kile kialama cha Diamond. Ukiona kimetokea, basi una comment na kuandika dakadaka fursa, basi unakuwa unajishindia kabisa zawadi yako. Dada Rozi kutoka Tegeta, unajisikiaje baada ya kushinda zawadi? Ninajisikia furaha sana. Nashukuru sana dakadaka, leo nimepata zawadi, nimejifunza tena fursa kuongeza ubunifu. Yaani biashara yangu leo inaanzia hapa. Safi. Leo naenda kutafuta vifungashio vya kuendelea na kazi. Kama kawaida. Kama kawaida. Na hii zawadi umeipata lini? Hii zawadi nimeipata juzi. Mchana. Mchana. Baada ya kuona nini? Baada ya kuona kile kialama cha Diamond pale pale. Nikaingia. Dafu za buku ya buku. Dakadaka. Namna hiyo. Karibuni sana. Pia mafunzo yetu yanaendelea kwa shilingi 1,000 tu. Kila Jumapili tunafundisha. Karibuni.